Let's reduce volume kidogo. Itaharibu video. Unasema? Naambia jamaa reduce volume kiasi. Kitu. Taumiza ile ng'ombe yako, mrandu kataza. Hiyo ng'ombe yako taumiza. Sio yangu mimi nimekutuki kupigana hapo. Hiyo ingine ni ya nani? Hey, they are being separated, guys. They are being separated. Natami yawera. Ini eko manyere ni era atige. Hey, ego. They have been separated now. Why do not talk about? That's what the pool's firing. Tumemaliza mission yetu. Unajua mimi karibu nijelewe kwa darasa.